Ndaka pia tupate sheria, tungangane tupate orders za kufukua hiyo mwili, tutoe pathologist kutoka South Africa, tumejaribu communicate na nimesemekana niende huko, nataka nipange, nipande ndege na niende, nihakishe pathologist ambaye atatusaidia akuje angalie mwili. Ile report atatupatia, tutaridhika kwa sababu huyo atakuwa kama wa Kenya ambao wako corrupt, wa Kenya wanatumika, wanapatiwa pesa, haki ifanyike. Niko ready kufly hata South Africa. Tuangalie the best qualified pathologist. Akuja tutatoa hiyo mwili na tutuhakisha mfanyiwe upasuaji tena vizuri na tuhakisha tumepata haki. Tutatumia kila mbinu. Hiyo mwili utafufukuliwa, tutapeleka mochari na tulete huyo pathologist ambaye tutakuwa tumepata haki. Kama atasema kwamba inasio niligonga huyu mtoto, tutakubali. Na akisema kwamba kuna hiyo blunt object ilikuwa kama ni rungu, sababu kenda kwa Kalwale kwa boma, utapata kwamba Kalwale kwake ameweka pembe kubwa kubwa zile zimekauka huko juu. Tutajuaje hiyo pembe nilidunga huyu wakati ameua kadunga? Tutajuaje kama hii mwili ilibebwa ikatupa kwa ngombe kama shakufa? Tutajuaje kwamba kama hii mwili iliuliwa na akakuja na tena maswali mengi niko naye kali ni hii. Hii mwili polisi wakikuja, na polisi pia watuambia ukweli. Kwa sababu hii mwili wakati wa polisi wakikuja, walipata Kalwale ilijaa matope na Kalwale ameiosha. Unaezaje kwa exhibit kama hiyo? Unaendaje kuosha ng'ombe? Unaendaje kuosha mwili kabla polisi wakuja? Aya, unaendaje kuua ng'ombe kabla? Na ng'ombe ndio part of the evidence hiyo case. So kwangu, nimekasirika sana na kwanza wale DCI wanabao na investigate case. Mkuu straightforward na mtupe report ambayo ni ukweli. Kwa sababu tuko na haki, mimi nataka kitaka nipeleke koti yake, akitaka nipeleke jela yake, akitaka pia nataka kunipeleka nipeleke, lakini ndasimama kwa haki. Pathologist, hayuko qualified? Hayuko qualified? Kwa sababu kama anaweza tembeaje na criminal, alafu report yake tayari hata hajamaliza kufanya report, dakika mbili ametoka na Kalwale amesimama na Kalwale, anaanza kusema kwamba huyu aliuliwa na blunt object, like it look like an animal, not a bull, not a cow. Unaona? So mimi nashangaa sana kwa sababu huyo pathologist hata mimi kwangu nimemdharau sana, nilikuwa nasikia jina yake kama iko juu. Then Kenya kama iko na pathologist kama hawa, then Kenya iko na shida kubwa. Kenya na shida kubwa. Mimi wakati nisikia jina yake nikajua jina kubwa kwamba kumbe hakuna kitu.